Bane, leo asomi na kuandameni. Haya sasa ndio ujue mtoto wa mama kisimkazi ukitajika utaitwa na hapa ipo. Na chana 616 hii hapa hii. 616 hii hapa imeingia. Ya moto nayo mimi forensa. 616. Ah, kana kuoneni maofisini mngekuwa nazo wenzangu. Mkono hivi kaa kilema. Kwenye vikao vya harusi eh. 616 na chana hii hapa. 616 hii hapa. Hii hapa imeingia ya moto milioni 8. Elimu zenu hizo. 666 njoo. Njoo waoneshe. Na chana 616. 616 sio 66 utajua mwenyewe. Washamba eh. Na chana iforesa 616. Kusoma sijui na natumia. 616. Hii sina mambo mengi itaniambia umumu. Mkalimani yuko umumu ndio ujue hii iPhone kiboko. Mkalimani yuko umumu nataka kama sijui naambiwa. Wewe umekosea hapo soma vizuri. 666 hii hapa. Nihakikisheni basi kucho. Hii hapa 666 hii hapa. Aya. Hii hapa 666. Eh, kazi mnayo natumia mimi iforensa. Eh, hii hapa 666 na chana. Hata kutoa sijui. Mama, hii hapa. Kamera yake mnaona? Hii hapa. Unaona mambo 666 hapa, hii hapa. Unabonyeza. 666, unaona? Doto Magari iforensa. Kazi mnayo. Unaona boxi lake? Ili hapa. Wasomi hai natoa Doto Magari eh. Natoa mwali. Na hapa ipo. Maana simu hii ukitumia lazima uwe nayo. Hii hapa. 666 IST. Ndio maana IST na zidharau. Yaani mimi kumwona mtu anatembelea IST na mwana kaka kachoni anapoendesha. Ndio maana zidharau IST hapa sasa. IST hapa nayo mkononi. Hii hapa IST. Kamera yake mnasema sio ya kubonyeza hii hapa. Unaona mambo inakuja juu. Kazi mnayo wasomi. Msilinge, maisha katalizi, mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Maisha ana mwenye jampu jampu no position huwa yu. Kiingereza sijui kirefu chake. Iya. Naweka mfukoni mzee baba. Nifuate ofisini kesho na nikutana nayo na tamba. Makava sijui hajatoka. Ndio ujue dunia kimulimuli. Acheni mambo yenu nyinyi. Si watoto wa town jampu jampu no position. Basi watu wengine vichogo mgeringa. Mimi sijui hata kusoma naona kama vile nimeshika kitochi tangu kaniletea. Iya. Sikutajieni lakini mnamjua makumbusho wa shamba nyinyi. Sasa mimi na magari nani nitashindwaje kutumia? Nyewe mna akili. Mmezidi mdomo sasa mmeniuzi. Kila siku nitakuwa na chana box. Hata ikitokea namba 8 na chana. Iya. Washamba nyinyi. Mimi na gari 8 sijui 9 kusoma sijui. Nyumba ya kupanga nakaa. Na walinzi wawili wa gobole. Sasa nisitumie wewe na akili kwe. Na siwezi kutumia naweka tu ndani mtoto wangu achezee. Sawa? Tuheshimiane vichogo nyinyi.